kuna mtu ameoa anaenda kumdanganya binti wa mwingine kumuoa, alafu familia yake inahisi baba yuko busy, amesafiri, ameenda Tanga, ameenda wapi, kumbe yuko hapa hapa mjini. Work in a country like Tanzania where the different religion, the Muslim and Christians. If a Muslim tells you I will marry you and you go and check he has a wife, it doesn't matter, can marry more than one wife. Kwa sababu kuna watu wengine watakuwa wameachana, sawa? Kwa hiyo italeta ugumu kwamba pale mtu anapohitaji kupata mke mwingine wa kumuoa, alafu tayari kule kwenye system imesema kwamba huyu alioa. Sijui, lakini kama atakuja na mikakati mizuri ambayo itaweza kuwabana kiasi hicho, basi itafanya kazi, lakini kwangu naona kuna ugumu mkubwa.